assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ahlan wa wamarhaba wa bikum karibu sana katika u... anashid An ukilietea nami abdurazaq ingutia leo ikiwa ni siku nyingine ambayo tunafuraha kutana nnyinini kwa sababu ni siku ambayo tunatekeleza kile ambacho ni ada bainaya waislamu ambacho ni kukumbushana mema na kukatazana maovu kama peke yangu pekeang niko naye jina langu ni na nafurahi sana kuwa hapa siku leo ikiwa ni tarehe kumi mwezi Awal yeah. na kila tukiwa hapa ijumaa tunakumshana mema na naukatizana maovu na haimanishi kwamba si tumekamilika hapana sisi pia tuna makosa zetu alikamilika ni allah yani pekeyakeha uh, ni siku nyingine ambayo ni ijumaa tena sio yeah. na tunaye shekhe ambaye baadaye tutamtambulisha tutamtambulisha tu apige kwanza kopo la maji ningependa kukuliza kile ambacho me, ume sijui kama umeweza kuswali leo ama umejifunza nini leo ama kitu ambacho ungependa tuweze kujua katika kipindih uh, leo si ngeweza kuswali kwa sababu ile ya dharura ya mm wanawake -hmm lakini haimainishi kwamba hatuwezi tukaenda msikitini tukaketi pale tukapata mawaidha so nilisali katika msikiti wa rongai na. na katika msikiti ule uh, shehe alizungumzia kuhusu

kwa nayo na shekh rashid salim uh -huh. uh, wiki hii tu tulikuwa tuzungumza siku ya jumatatu uh -huh. alikuwa anazungumzia mambo ambayo yanaweza kumpelekea mja kuingia katika janna na kumwepusha kuingia katika, pep, katika jahannam na vile vile pia katika mazungumzo alitaja pia allah subhanahu wa taala ameamrisha ame kuwa tunapaswa kuwakirimu majirani zetu na akazungumzia mengi sana kuhusiana na kuakirimu majirani si lazima awe ni mwislamu ama awe wakabila yako ndio uweze kumkirimu lakini inapaswa yule jirani kwa sababu ndio mtu wa kwanza ambaye atasikia wakati kunatokea jambo ndio wa kwanza kuja kusaidia mm -hmm. si ati mtu wa jamii moja ama dini yako ndio atakuja kusaidia lakini yule ambaye lakinilmbay katika ile ujirani ambao mm -hmm. naam kwa hivyo naona ni sadfa ambayo inakutana katika hili sijumetuandalia nini katika hijaz leo kabla tuingia katika hijazi abdurazak naona no. sasa hivi kuna ile uh, safari ambazo imetetanishwa watu ambao wanasafiri na wakitumia anga na no. sasa hivi ukiangalia uwanja wa njia gikai sasahivi imefurika na watu no. na watu wanagadhabishwa sana kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi nchi za nje no. na wanasema kazi zao tayari iko mashakani mm. kwa sababu ya hali ya usafiri haiko Ayu. tena Ayu. na hawajui lini mambo itarudi sawa yeah. na nawakiangalia wakenya na wanalalamika sababu ile mkataba ambao umepatiwa kampuni ya adani wanasema mm. kwamba mkataba wao miaka 30 na wakiangalia wakenya wanahofia kazi zao kwa sababu wanasema yeah. sasa hivi ajiri itakuwa hamna tena kwa sababu kampuni ile italeta watu kutoka nchi yao kufanya kazi Ayu na pia ukiangalia wanasema miaka 30 yani ni mkataba wa miaka mingi sana bna serikali haikufanya kama miaka Kenya <laughs> <vi. laughs> hnapat wakenya amegadhabishwa sababu no. wanasema kuna vitu ambazo zinafanyika hawajui mm -hmm. asa wangependa serikali waweke peupe ili vitu kama kama hivyo vikifanyika wanajua wanajua kwa sasa mm -hmm. watu wako wanajua kama safari zao zitakatishwa wangekuwa no. wanajua wangejipanga mapema <laughs> ni mtihani mkubwa sana kwa sababu watu ambao wako pale wengi kuna amba watu ambao hata Uh, labda alikuja na pesa ambazo ni kiasi walichokitenga yeah. na ambazo zilikuwa za kuwasaidia kukaa hapa mm. nchini kwa muda fulani kisha baadaye wakiondoka watakuwa kwa sawa kwa sababu watarejea makwao mm -hmm. ama kama unavyosema ambao wanaenda makazini sasa mm -hmm. itakuwa ni mtihani kwa sababu zile pesa zikiisha itakuwa vipi na au ndio wa ambao wanafahamika kama ibnu Sabil kwa sababu amekatikiwa na safari ama mm -hmm. yani amekosa namna ya kujisaidia katika safari ambayo anapaswa ku, uenda katika hiyo safari kwa hivyo ni mtihani mkubwa sana mm. naomba allah wa wataala awape sahal na mm -hmm. pia ukiangalia jambo lingine ni kuwa tafakari hili mm -hmm. iwapo ingekuwa ni wakati wa haj watu wanataka kusafiri kwenda mm -hmm. kutekeleza ibada ya haj mm -hmm. ingekuwa ni mtihani hata hii bado pending yani na pia hii ingekuwa ni mtihani pia mm -hmm. kwa hivyo inshallah itakuwa vyema sana hii wapo ile jambo litaweza kutatuliwa kwa haraka sana ili waje waendelee na maisha zao na kurudi kazini makazini kwao inshallah Ach kinge katika Hijazi tunaa kwamba baraza la mtihani la kitaifa ya Kenya KNEC na shirika la huduma ya elimu TSC wameanzisha mbinu mpya itakayotumika katika kutapisha mtihani huku nchini ili kuzuia udanganyifu katika mtihani na akizungumza katika mkutano uliofanyika mtihani house afya afisa mkuu mtendaji wa KNEC ambaye alitaja kwamba david Njegera alitaja kwamba mfumo huu mpya ni mfumo ambao sasahivi makaratasi za mtihani zikichapishwa zitakuwa na zile jina mtahiniwa pia index number mtahiniwa. Hapo awali ilikuwa kama kufanya mtihani anaruhusiwakuandika jina lake mwenyewe na index number mwenyee lakini sasa hivi zile karatasi za mtihani zitakuja kama tayari ameshaandikiwa jina lake, index number ake, na shule ambayo anasoma e. sasa anasema mbinu huu mpya utasaidia katika kupunguza wizi wa mtihani hmm na, na pia uh, katika ile pia kuna jambo lingine ambalo liliweza kutangazwa mm -hmm. juzi ambalo lilikuwa kuhusiana na moja katika mikakati ya kuzuia wizi wa mitihani mm -hmm. na mkakati huo ni kuwa kuna containers za ziada ambazo zimepelekwa katika eneo la Garissa mm -hmm. kwa minajili ya kuhakikisha kuwa zile karatasi za mtihani hazitasambaa kabla mm -hmm. ya wakati ambao unawafaa mm -hmm. kwa hivyo sasa kama ni mtihani wa siku itakuwa ni karatasi za mtihani zinachukuliwa mara mbili kwa siku mm -hmm. kwa hivyo ile karatasi ambayo inafaa kufanywa ndio ambayo itakuwa ina Peke yake kisha ile ingine ambayo inapaswa kufanywa itachukuliwa baadaye peke yake ili kuhakikisha kuwa karatasi za mitihani hazitaweza kuibwa mbinu hii mpa itasaidia kupunguza wizi na sasa hivi anasema mwanafunzi yeyote ambaye atakayepatikana amekiuka sheria za mtihani yeye ndiye sio shule nzima kwa sababu hapo wale kweli ilikuwa inafanyika hivi mwanafunzi mmoja kikamatwa shule nzima inaadhibiwa hmm. lakini shu hmm. yani, sasa hivi wamesema kikamatwa mmoja ni yeye anaadhibiwa sio shule nzima na tukiendelea ni kwamba sasa hivi tuangalia kwamba idadi ya yani inaongezeka sana na mambo hii inazua hofu sana miongoni mwa viongozi wa Kiislamu na tunaona kwamba sasa hivi kuna ile warsha iliandaliwa mjini Mombasa na Shifa Foundation

Sasa wanandoa walihudhuria warsha hili walikuwa na wa jinsi gani ya kustahimili katika ndoa zao na jinsi gani pengine ya kuleta familia pamoja kwa sababu ikiangalia siku hizo na ndoa changamoto nyingi sana hasa hasa iki, katika mawasiliano unapata pale ambapo walikuwa pengine wako katika ile dating ama kabla ya kuoana communication <laughs> na mawasiliano ilikuwa sawa kabisa lakini baada ya kuona unapata mawasiliano inapungua sasa haikui kama ilivyokuwa awali Ha, sasa sasa hivi wanawake wanalalamika nasema kwamba kwa mewangu akitoka asubuhi hanitumii yani, zile message za kunijulia hali unapata pengine anafikiria yuko na mwingine siku hizo unaona pia wanaume wanafanya zile ndoa za siri ambazo hawaambii wanawake wao sasa maana sasa hivi unaangalia idadi ya talaka inaongezeka sasa wanapatiwa nasaha jinsi gani ya kuvumilia na jinsi gani ya kutatua tatizo ambazo wanapitia katika ndoa zao na tukiendelea ni kwamba viongozi wa kiislamu kutoka pwani wameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya raia wa afrika kusini michael Valentine ambaye, ambaye anatuhumiwa kwa kosa ya kuwanajisi watoto wadogo na tukiangalia uh, michael ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kuwabaka watoto mtoto mdogo ambaye alimbaka ni mtoto wa miaka mitatu na ukiangalia idadi ya watoto ambao amewabaka ni watoto watatu sasa hivi yuko mafichoni na anatafutwa na viongozi wa kiislamu wanasema kwamba mtu huyo anafaa kukamatwa na kuchukuliwa sheria na tukimalizia ni kwamba viongozi wa wanafunzi wa kiislamu kutoka vio vikuu nchini walihudhuria walsha iliyofanyika katika mskiti wa jamia walikumbushwa kuwa mstari wa mbele kueneza dini ya kiislamu na kuwa wasimamizi wa kuigwa na pia kuanzisha programu ambazo zitawasaidia wanafunzi wa kiislamu kuendeleza dini yao kwa sababu tukiangalia katuka chuo vio vikuu vya kenya uh, kuna ile pia pressure anapasa mwanafunzi anamaliza shule ya upili lakini akifika pale anakutana na warafiki wapya

na jinsi gani ya kuendelesha imani yao ni hayo tt likuandalia katika yetu ya Anishid. ungana nasi hadi na shukrani sana uh, la mwisho ambalo umelitaja nadhani ni uh -huh. jambo muhimu sana na halikizungumziwa liki, jambo kuhusiana na teknolojia ama malezi ya watoto wakati kama huu inakuwa ni jambo kubwa sana ambalo haliwezi likaisha katika uh -huh. mjadala jinsi ya kuwasaidia na kuwaongoza watoto ama pia wale tnge mm -hmm. katika matumizi ya simu yanikumbusha wakati mmoja miaka takriban mitatu iliyopita kuna mbunge mmoja mfaransa uh, walipata kuwa watoto wanaruhusiwa katika nchi nyingi sana bara europa kwenda na simu shuleni hata hivi majuzi pia serikali ya uingereza walisema kuwa kuna ruhusa ya watoto kwenda na zile simu zao lakini hawaruhusiwi kuziwasha hata katika nyakati za break time ama lunch hour lakini wanaruhusiwa zile simu kuzitumia baada ya shule lakini wanaruhusiwa kuwa na simu shuleni kwa vile mbunge uh, alisema kuwa hata kabla tufikirie ama tujadili kuwaruhusu watoto kuwa na simu ama smartphone itakuwa pia vyema tukijua kuwa kuna baadhi ya watu ambao ni watu wazima lakini they are not mature enough kuwa na smartphones. <laughs> na lao ni kauli nzito sana lakini ndivyo alivyosema kwa hivyo ni, ni jambo ambalo linapaswa kutiliwa maanani sana katika malezi ya watoto na pia katika jamii kwa ujumla <laughs> kwa hivyo leo katika nashid tunajadili kuhusiana na kupata radhi za allah subhanahu wataala <laughs> na ningependa nianze kwanza kabla sija kuna hadith ambayo ningependa kuikariri kui lakini kabla sija ikariri hiyo hadith ningependa kuuliza hili swali um, na ningependa unijibu vile utakavyofikiria <laughs> ambayo itakuja uh, akilini mwako kwa sababu kuna mtu ashainiuliza alilikuwa swali gumu sana liliuza ushawahi kupendwa kwa hivyo hivyo pia. kukuliza <laughs> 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 hivo <laughs> kupendwa na mamangu wangu ndivyo nilivyomjibu <laughs> nilimwambia hivyo hivyo pia kwa sababu kuwa swali gumu sana lakini ningependa tuangazie ile hadith kwanza <laughs> na pia mtazamaji pale nyumbani ningependa ulitafakari hili Uh, kile ambacho tunazungumzia leo hii ni kupata radhi za allah subhanahu wataala mm -hmm. na ili kujenga mada kabla hatujamtambulisha wetu ningependa kuisoma ile hadithi ambayo imepokelewa na abu hureira mm -hmm. ambaye alisema kuwa mtume alisema allah subhanahu wataala akimpenda mtu basi yeye humwita jibril na kumwambia jibril nimempenda fulan bin fulan kisha jibril akishapokea ile ule ujumbe kutoka kwa allah Ta'ala anawafata wakazi wote wa janna wakazi wote wa mbinguni na kuwaambia allah subhanahu wataala anampenda fulan bin fulan basi mpendeni basi wote wanampenda vile, vile pia mtume sallam akasema kufuatia kupendwa huku kule janna kwa yule mja basi mambo yake yote yatakuwa yanaenda sawa katika dunia na atapendwa katika dunia na akhirah na vile, vile pia mtume sallam akasema allah ta'ala akikosa radhi na mtu basi pia anamuita malaikabsawamb an. sina radhi na fulan fulan. hivyo basi usiwe radhi na kisha malaika Jibril, vile vile pia wote ambao ni wakazi wa mbinguni, wanakosa radhi na yule bwana ama yule mtu kisha baadaye mambo yake katika dunia yanamwendea ya segemnege na anapata hasara katika dunia napia mbinguni ndio hadith ambayo imepokelewa na Imam muslim na bukhari na atermidhi akisema kuhusiana na kupendwa na allah subhanahu wa Ta'ala ndio mada ambayo tuazungumzia leo hii. hiiakiiada ntauliza uh, swali langu baada ya kumkaribisha shi katika kipindi <laughs> Naam. kwa sababu unamaanisha kwamba wale ambao mwambo yao hawendei vizuri kwa hivyo namaanisha kwamba yani... Mwenyezi Mungu hawapendi kwa sababu kuna watu ambao wanapitia mtihani kila siku no. na kama na kila siku kuna changamoto yeah. moja baada ya nyingine kwahio yeah. wanamaanisha watu kama hao yani Mwenyezi Mungu hawapendi uh, kuna pia na mitihani ya allah subhanahu wa Ta'ala kama vile hadith ambayo mja anapo anapotokea ama ujauzito unapotokea kile kijipande cha ambacho kinakuja kinakuwa mja allah subhanahu wataala ana mtume malaika ambayo anamkadiria mitihani ambayo atakuwa nayo na iwapo atakuwa mwenye kwenda janna ama kwenda jahannam ni mambo ambayo amba allah allasbhwtaal anakadiria na vile vile vilevilengalia katika suafaj kuna aya mbili ambazo safatana, ambazo hmm. allah subhanahu wa ta'ala anasema akimjalia mja mambo yake ende vizuri mja usema allah amenifahirisha akipatiwa yule mja ya mitihani ya kupotolewa labda na risqi basi pia yule mja anasema allah subhanahu wa taala amenidhalilisha kwa hivyo ni mitihani ambayo inaingia na nadhani ni wakati wa kumtambulisha shekh ili aweze kutufahamisha zaidi kuhusiana na jinsi ya kupata radhi za allah subhanahu wataala mtazamaji pale nyumbani tunazungumzia kupata radhi za allah subhanahu wataala na basi weza kuungana nasi katika mitandao ya kijamii kama vile at anashid y katika facebook ili uweze kutupa maoni yako na mapendekezo yako vile vile inshallah tutasoma kadri ya uwezo ambao allah subhanahu wataala atatuwezesha pia kutupata katika at at @y254 uh, channel kwenye Facebook mimi nafahamika kama Abdurazak Ingutia katika mitandao yote ya kijamii na mwenzangu ni at Na mgeni ambaye tunaye leo hii anafahamika kama Sheikh Salim Charo ambaye ni da'i na anafanya harakati nyingi sana katika mji wa Nairobi na mambo mengine ambayo inshallah anaweza akatuarifu. Sheikh Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika kipindi cha leo. Shukran. Naam Sheikh. Naam, nafikiri naona ile elimu ambayo allah amekujalia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, naona unaweza <laughs> Najaribu tu. Allah kuzidishia elimu. amekujaliaatpali niliponajaributnamshekh tunazungumzia kupata radhi za allah subhanahu wa Ta'ala. na nilianza kwa kusema kuhusiana na yule mtu ambaye aliwahi kuniuliza hilo swali na likawa ni swali gumu sana kulijibu Naam. Uh, dhamira zake nadhani sizifahamu mpaka leo, leo lakini hili swali la kupata radhi za allah subhanahu wataala ningependa utupe tofauti kati ya kupendwa na allah Naam. na kupendwa na kiumbe cha allah subhanahu wataalakwanza okay, eh, mapenzi nafikiri huwa ni katika hisia Naam. Eh, ila pia mshairi anasema Uh, inalmuhiba limanyutiu mm -hmm. uh, inna lmuhiba limanyuhibu mutiun mm -hmm. yani mwenye kupenda anayempenda humti. Mm -hmm. so kwa hiyo tunaposema kuwa tunampenda mwenyezi mwenyezimungu mm -hmm. anapotoamrisha jambo tutamtii mm -hmm. na nafkiri katatumazua uaua kumejitokeza kuwa pengine utakuta mara nyingi nafkiri dada yetu ametaja mm -hmm. uh, kuwa wakati watu mara nyingi wako katika mambo huyo anasonga e, leo nataka pizza itakuja e, leo nataka sijui leo nipeleke sijui wapi iwapelekwa lakini Nami. ingia ndani ya nyumba anapo kuna ungawasima hapo e, mbogo atachukua yes. pale kibanda <laughs> so kuna vitu kama hivo kikubwa ni kuwa sikuwa ni mapenzi yameisha ama yameondoka lakini iweze kueleweka e, mapenzi haswa kutoka kwa mwenyezi mungu e, huwa yanakuwa ninye e, allah subhanahu Ta'ala ametaja sana e, katika aya qul kuntum tuhibuna llah ikiwa kweli mnampenda mwenyezimungu fatabiuni Fattabi. kwa hivyo mfuateni mtume muhammad unaona na mtakapomfuata mtume muhammad mwenyezi mungu anasema atafanya nini pia na yeye atawapenda kwa hivyo ili tuweze kupata mapenzi ya allah subhanahu wa taala lazima tumfuate mtume alaihi wasallam mwanzo ili tuweze kupata mapenzi ya mwenyezi mungu na pale ambapo tunasema kuwa tunampenda mwenyezimungu na ni tofauti na mapenzi yale ambayo tunakuwa ni wenye kupendana sisi baina yetu bin adam Ml. na kwa sababu eh, hayo mapenzi yako tofauti kuna mapenzi yale ambayo unampenda eh, tuseme sampenzi wako mke wako Ml ni tofauti na yale mapenzi ambao unawapenda wazazi wako ama wazazi ambao wanakupenda wewe kama e, mtoto wao Ayu. na yale mapenzi ambao ni ya ndugu mm. na kuna mapenzi ya rafiki na mengine mm -hmm. na kitu moja ambayo unatakiwa tujue ni kuwa pia mapenzi ni kama iman na. hupanda na hushuka kwa hivyo kuna wakati utampenda mkeo ama utampenda mmeo mm. na kuna wakati kidogo unaweza una kumuona unaweza kumwona na sura zingine za ajabu ajabu naona yeah. <laughs> na, na hali kama hiyo lakini almuhimu ni kuwa hayo mapenzi huwa no. lakini mapenzi yako kwa allah subhanahu wataala no. eh, hayabadiliki japo imani inapanda inashuka lakini mapenzi ya allah subhanahu wataala kwetu sisi no. hayabadiliki no. na hayo mapenzi ndio huja yakachangia tukapata radhi za allah subhanahu wataala tukapata rahma za allah subhanahu wataala na ndio unaona allah subhanahu wataala licha ya kutuumba adam ametuumba waumini na wasiokuwa waumini lakini kwa rahma zake kwa ukarimu wake ana waruzuku wote wale ambao wanaomwamini wanaomtii na, wenye pia mm -hmm. na mwenyezi mungu anawaruzuku anawapa afya anawapatia riziki, anawapatia kile ambacho wanahitaji kwa hivyo mapenzi ya mwenyezi mungu yako intact mm -hmm. ila yetu yatapanda na wakati mwingine yatashuka na ndio wakati mwingine utaona ramadhani ikifika tunajaza Naam. Mm -hmm. ramadhani kiondoka misikiti ko mt yes. e, nasubiria mpaka hijumaaapo na. awal alikuwa anazungumzia radhialla subhanawataalanakasema kwamba wakati mwenyezi mungu anakupa radhi yake mambo yanakuendia vizuri na ukiona kwamba vitu zako hazikuendii sawa inamaanisha kwamba hauna radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ningependa nikuulize kwa sababu nilizo swali na nikasema nitakuuliza utakapoanza kipindi. Wale watu ambao wa pengine mambo yao haendi sawa, kazi hana, shida nyumbani ndio hiyo. Yaani ana mzongo wa mawazo, relationship pia ndio inamsumbua, inamtatiza nyumba yake, yani haiko sawa. Kwa hivyo nataka kuniambia mtu kama yule hana radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh jawabu liko simple. Uh -huh. mtume wa Mwenyezi Mungu uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. alayhisalam alipitia exactly yale umetaja mm -hmm. alikuwa na shida na wake zake mm -hmm. alikuwa shida e, ya kiuchumi mm -hmm. kwa sababu alifilisika at some point alikuwa ni tajiri lakini alifilisika mm -hmm. na kisha na maradhi juu yake mm -hmm. na kisha baada ya yote hayo mwenyezi Subhanahu wa taala alimwondolea so unataka kuniambia ilikuwa ni adhabu ama ilikuwa ni nini kwa hivyo e, kifupi tu e, e, jawabu ni kuwa ule ulikuwa ni mtihani na ni rahisi sana kutofautisha mtihani na adhabu kwa sababu ayub alaihissalam yeye hakumkufuru mwenyezi mungu mm -hmm. bal aliendelea kumwabudu na aliendelea kumlilia katika aya mm -hmm. allah subhanahu wataala asema wa ayub na ayub idnada rabbahu walipomwita mola wake mm -hmm. asema eh, anni masani ya dhur wa anta arhamur rahimin nimepatikana mm -hmm. na matatizo na wewe ni mwingi wa rehma mm -hmm na mwenyezi mungu anasema fakashafna lahu maabihi tukamwondolea ile mtihani alikuwa nayo mm -hmm. na kisha waaslahna lahu zauja na mke wake tukawa ni ku mwanzo maana alimregesha vile alikuwa mwanzo alipokuwa na mapenzi wakipendana nanini, na na nini kwa sababu baadaye ilifika wakati anaona huyu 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 ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa kadha next naiadauauu mgonjway kaaaliua kimasialam mm -hmm. lakini mwenyezi mungu alikuja karegesha yote mtu ambaye amepatiwa mtihani na mwenyezi mungu ni yule ambaye amebaki katika toaa ya allah subhanahu Ta'ala licha ya mtihani ambao anahupitia pili mtu ambaye anaadhibiwa ni mtu ambaye atamkufuru mungu mtu ambaye atakaye hata ataona kuwa yani, mwenyezi mungu amemsababishia hizi shida zote kana kwamba mwenyezi mungu amemsahau atamlaumu mwenyezi mungu na atafika kiwango kuwa ana anaonelea wacha atafute kwa mbinu zingine sasa ushirikina ndio unaingilia pale aone akimbilie sijui kwa mganga fulani sijui aende akafanyiwe vitu gani na kwa hivyo ile ile tayari utajua huyu ni adhabu anapata na. na pia mtu utaangalia mtu utaona mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema amepatikana na mtihani hmm. na mtu ambaye alikuwa anadhulumu watu anafanyia watu kwa hivyo utajua tobaan, hii ni ile dhuluma ambayo amekuwa watu na pia utokea wakati mwingine na hiyo ni inatoka kwa allah subhanahu wa wataala ndiye anayejua ila pia utaona e, pia sisi kama bin adam ikiwa ulikuwa na ukaribu ama una ukaribu na yule mtu e, utasema huyu ndugu yangu ama huyu rafiki yangu ni mtihani ambao umempata lakini ikiwa mlikuwa hampatani unaona na Naam. mwenyezimungu so, hiyo ni yetu hmm. lakini uhakika ni kuwa je amebaki katika toaa hmm. amekuwa kidhulumu watu hmm. ama ni mtu ambaye alikuwa kiendesha mambo yake kwa ningependa kuuliza swali la kujenga hoja Naam. kilmbachotmeulza uh, Sheikh iwapo mja kuna watu ambao wanatakidi kuwa mja akiona mambo yake yanaenda mm. vizuri sana Naam. hapati mitihani hata kidogo Dioko. basi anafaa kushangaa kuko vipi mbona sipati naam na akasema kuwa yani allah subhanahu wataala akikupenda Ndio. anakupa mitihani sheh ningependa ufafanue zaidi e, lipo hilo swala kwa sababu wakati mwingine ukiona pia mambo yanakuendea Ndio. jiulize mm -hmm. e, ni kwa nini mbona haujaumwa mm -hmm. mbona pengine hauna tatizo ya pesa Heyo. mbona hauna msukosuko na mke wako jiulize kwa sababu hapo sasa ndio pale hutokea hata mwenyezi mungu hmm. hana haja na wewe na maana amekupatia yale unaitajia na pia ikiwa mwenyezi mungu eh, anakupenda hmm. atakupatia mitihani sababu gani Heyo. kwa kuwa wewe utamregelea wakati unapopatikana na mitihani siku zote utaona eh, wacha nitie dua dua unaona haijatosha unasema wacha nitoe sadaka kama sadaka haijatosha utasema wacha nijaribu kufunga jumatatu tatu naam unajaribu kujiweka karibu zaidi na allah, na allah. tofauti uhum. na yule mtu ambaye yeye yeah, akikaa kijaribu ya kwanza hivi ya pili yee yeah, uashatoroka uenda akimbilia mambo mengine na so hiyo ni kuonyesha kuwa mwenyezimungu asema idha ahaba llahu labd mwenyezimungu akimpenda mja uhum. ibtalahu atampatia mtihani uhum. Na, uhum. ni hadithi ya mtume Unajua alipotajia kwamba kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia unao wanaendesha magari makubwa na makampuni. Lakini unaweza pata mtu kama ile anasali hamsa salawati msikitini yuko. Lakini unaweza pata pengine njia ambazo anatumia kupata zile fedha sio njia inayostahili. Lakini ukimwona sema ile alami bjalia anataka ni kama yeye. Sasa ndo alivyosema ni mtihani. Kwa sababu pengine Mwenyezi Mungu anaona wewe ni kimpa atanikufuru. Sasa umwache endelee kusali anavyosali kila siku ananiomba ndo mm. ili baada imani yake zidi kuongezeka pengine nikimpatia tu anasahau sasa no. kuna wanasema kwamba kitakaradhi ya Allah unafaa kuwa karibu na wazazi wako sana mm. na kuna watu ambao hawani ile uhusiano nzuri na wazazi wao sasa mm. unapata pengine mtu utangia aoe pengine ndo hivyo nyumbani haendi mm. simu za wazazi hapokei shida zao anambia sasa mama mimi nishaoa na familia yangu sasa mimi siwezi pia kuwasaidia nyinyi inabidi pia nyinyi pia jisaidie wenyewe mtnakua sasa kuna watoto kama wale sasa mtu anakuwa vipi kwa sababu yani, watoto wamekuwa vichwa ngumu yani, unamjibu mamako mm -hmm. ni kama ndugu yako ya mdogo yaani yani. huwezi ukutofautanisha mama Ani, na mtoto nani masikitiko makubwa kwanza mm -hmm. ikianza kusema wale ambao unaona maisha inawaendea mm -hmm. huwa jambo la kwanza ni kuna watu ambao hawamwamini mwenyezimungu mm -hmm. na, na licha ya wema wanautenda mm -hmm. Mwenyezi Mungu ameahidi mtu yeyote atakayetenda mema mm -hmm. au maovu malipo yake yatakuwa hapa hapa duniani. Mm -hmm. So kwa hivyo mtu ametenda mema e, mfano huwa tunaona hii mambo ya Kenyans for Kenyans mm -hmm. e, mambo ya humanitarian. Mm no. So kwa hivyo yeye yake makubwa ni kuwa yeye anajua kifa yake ameisha duniani. Mm -hmm. Kwa hivyo ili Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemlipa na yeye malengo yake makubwa ni hapa duniani ndio Mwenyezi Mungu yampa yale ya hapa duniani. Naam. No lakini wewe kwa sababu malengo yako ni akhira uh -huh. huenda kakunyima hapa duniani lakini ukaipata ahira uh -huh. hilo ndio jawabu ambalo ni sahihi uh -huh. eh, kujibu hilo swala kuhusiana na watoto uh -huh. na limetokea mara nyingi uh -huh. kuna mengine hata nishashuhudia na nimetaja sana uh -huh. eh, kijana mmoja unajua unajua kama si ile tu namwambiamamake najumaheeasilehshmatu nimekuekeaauamah nikasema fight hapa uniwezi mm -hmm. umeelewa mm -hmm. lugha kama hiyo utaichukulia utacheka mm -hmm. nini utani, but ni maneno ambayo ni mazito mm -hmm. mtume wasallam katika ile hadithi inajulikana hadithi jibril mm -hmm. alipoulizwa miongoni mwa dalili za kiama mm -hmm. anasema, eh, anasema amata mm -hmm. rabataha mm -hmm. ni utamwona mwanamke atazaa mtoto ambaye atakaekuwa hamasta mm -hmm umeelewa si yani, unajua ile mambo ya slavery Ayuwa. so huyu mtoto atakuwa master kwa mama yake mzazi na ndio hayo sasa ambayo dada yetu anasema kuwa eh, mi mama nishaoa ushaolewa na baba wacha baba aendelee kukuangalia yaani tu sawa umeelewa na. na kiwango kama hicho so hizi ni miongoni mwa dalili za kwa hmm. sababu ikiwa mtu anaweza kumsemesha hivyo mzazi wake eh, ikiwa mtu hawezi kuona ile kuwa na hishma akapima maneno Ayu. hata, hata kumtizama mzazi wake ni kuonyesha halas na tena ukija ukiangalia pia katika kuongeza tu ziada kuhusiana na hizi eh, dalili eh, za e, mtume wasallam anasema miongoni mwa dalili za iama utaona watu wakishinda sema eh, antara alhufat utaona watu ambao asili yao Aha. hutembea peku bila viatu urat wakivaa ni kama wakouchi na. Yeah, mtu wajifunga tu shuka nini mm -hmm. riaasha watu mm -hmm. ambao ni wachungaji mm -hmm. wanachunga mbuzi kondoo nini wanyama mm -hmm. yatatoawalafb yeah. no. wanashindana katika kujenga magorofa ndio hayo ambao Sheikh, ningependa tukizungumzia kule kutahiniwa na allah Subhana wa wataala no. mitihani yake huja kwa njia tofauti tofauti Dio. na pia fatma ametaja wale waja ambao mambo yake anamwendea vizuri sana na, na labda anafanya masia Sheikh ningependa tuchukue hili jambo tuliangalie kwa upande mwingine labda ile mali ambayo amepewa na allah na. labda si baraka na. labda mali yenyewe ndio mtihani sio Yo. kwa hivyo ikiwa ni hivyo ningependa Sheikh mm -hmm. utuambie uh, kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo na. na vile vile pia iwapo mitihani inakuja katika njia tofauti tofauti ambazo saa zingine inakuwa ni vigumu kuelewa Naam. ishara ya mja kujua anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala hizi ishara ni zipi shekh okay kwanza tunapozungumzia swala la mali Naam. E, Allah ametaja katika suratul fajr fa amal insani da mabtalahu rabbu mm -hmm. fa akramahu wa naama fa yakulu rabbi akraman akiona mali imemfungukia na nini mwenyezi Mungu amenibariki aiyo kuna hii msemo wanasema yaani unamwambia show us ways mtu mlisoma ah. naye alikuwa hapa form Aha. na nini Aha. mara ndio huyo shamkuta ameanza kudunga tule tu jacket tu nini mm. twatenda tule nah. e, ukuta vitu ana drive na nini unamuuliza nah. vipi nah. tuonyeshe namna kwambia ni nani ni god akwambia ni god, <laughs> god. ndio hayo sasa Nam ndio hiyo nature but pia mara nyingi ukiangalia is it really god mm -hmm. amepata katika sosa ambayo ni halali yeah. ndio hizo tunaongelea corruption na nini na vitu kama hizo mm so na pia eh, kitu ingine eh, l eh, a aya aya imenitoka okay. Okay, nayokumbuka ni kuwa almalu walbanuna mm -hmm. zinatuhayatidunia uh, mali na watoto ni mapambo Niti ya, dinue, ya dunia no. katika aya nyingine imetaja pia mali na watoto pia mm -hmm. ni mitihan no. ni mtihani ambao mwenyezi mungu ametupatia so kwa hivyo usije ukaona ati mtu na hivi ati ndio ati ame make it in life no. Eh, wakati mwingine ni mtihani amepatiwa ndio huyu mtu hamwabudu mungu mm. eh, ndio hiyo allah amempatia na kuwa huwe ni mtihani kwake unaweza kuwa na hiyo mali lakini eh, mfano mzuri watu utoa unaspend hospitalini kila siku mm. umeelewa wakati mwingine na haimaanishi kila ambaye ana spend pesa yake eh, hospitalini mm. ni adhabu ingine ni mtihani unaweza kuwa nayo unaweza kuwa huna lakini pia afya yako ni nzuri no. na pia kutokea pia mtu afya yake si nzuri bad, na hali zote hiyo wa Ta'ala atakupatia mtihani kadri ya uwezo wako ile ambaounaeza e, miongoni kuonyesha radhi za allah subhanahu subhanahuwataala mm. allah subhana Ta'ala hukufanyia wepesi wepesianza kuendelea kumwabudu kwa sababu mm. kuna watu ambao hata mtume ametaja unaona mtu amepatiwa mali mtu anafanya ibada na anafanya mambo ya khairi anatoa sadaka na nini na vitu kama hizo asema mtu kama huyu eh, kuna ile unaona hadi unatamani Mwenyezi Mungu angenijalia niwe kama huyu abaki na yale yote yuko nayo lakini pia Mwenyezi Mungu anijalie akasema ile ni ripwa mm -hmm. eh, si si wivu but ni ripwa Mwenyezi Mungu anijalie nikuwe kama yeye mm. Eh, katika mambo ambayo eh, inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu huyu amemfanya nini amemridhia mm -hmm. E, eh, kwa sababu ni wangapi ambao wako na mali lakini haezi toa zakato mali. Ayu. Kwa sababu anajua na nini ile mali yake. Mm. Na imechanganyika hajui ya halali ni ipi mm. na, na ya haramu ni ipi. Kwa hivyo haezi toa. Yeah. Uje mwambie hapa tunajenga msikiti. Hiyo sadaka haezi toa. Yeah. Kwa hivyo wakati mwingine itakuwa ni mtihani namna hiyo. Mm. Na nafikiri mtu yote ambaye ni muumini, mtu yote ambaye ni Muislamu yeah. haezi toa shilingi yake akijua ya hii ni ya haramu, aseme hii najengea Mwenyezi Mungu naatarajie kua tapata thawabu na. so hivyo utaona Mungu atakufanyia wepesi katika ibada atakufungulia katika yale atakaokufungulia mm -hmm. na wakati mwingine pia allah wa Ta'ala anasema Anasema mm -hmm. asema eh, hasib nas mm -hmm. watu wanafikiria anyaqulu amanna mm -hmm. uh, waseme kuwa sisi tunaamini hum la yuftanun mm -hmm. na wao hakuwa hawatajaribiwa mm -hmm. so kwa hivyo mtihani itakuja kwa njia tofauti allah atakufungulia mali mm -hmm. akupatie mtihani wa afya Naam. akupatie afya akupatie mtihani kuwa huna mali Naam. akupatie na mambo tofauti tofauti Naam. na asema walaya alamu junuda rabbika illa Naam. hu hakuna juae majeshi wa allah ta'ala isipokuwa yee atakuletea mtihani we utaona afya yako nzuri mali alhamdulillah uko nayo lakini mtihani wako uliopatiwa ni mke umeelewa so kwa hivyo hampatani hamwelewani kwa hivyo ukapata mke kidogo mnaelewana mali unayo unasimamisha ibada na nini mtihani uliopatiwa ni watoto kwa hivyo mwenyezimungu anaweza kupatia mtihani kwa njia yeyote am. ah, shehe amezungumzia watoto lakini kuenjea mada so kuna watu ambao wameuana <laughs> lakini mbaya watu wale mm. Mungu wana kile kitu ulivotaa ah, lakini no. mtaniao ni watoto sasa huyu dada mm. kwa sababu ni jirani yansabaum no. napanga kufanyaile sa ah, siku ah. moja ukimpata shehe mlisehbatimbaya <laughs> akazungumzia yeah. ningependa yani. no. eh, eh, kukuuliza kwa dini ya kiislamu inakubali kuwa na yani, mai yako kaldada mm. kakubebea mm. okay, e, aroa si katika uislamu mm. itaruhusiwa kwa sharti moja uh -huh kwanza uja uzito ule, ni wa ule mama uh -huh. na kama itafanyika ifanyikeki e, pengine kama watafanya ile ivf uh -huh. lakini mbegu lazima ziwe ni za yule mume uh -huh. kama mbegu si za yule mume haifai ni haramu uh -huh. kwa sababu imefanyiwa kias kuwa ni zinaa kwa sababu unajua ni kwa nini tu watu wanafunganika uh -huh. niweze kubeba damu na ndio maana utakuta huyu mtoto e, unaitwa fatuma nani yaub ya kwa hivyo hiyo silsila yaubu inaendelea kwa hivyo ndugu yako anajulikana ni ya w we na wewe na ndugu zako hamwezi mkafanya nini mkafunga kaa kwa sababu ni damu moja so kwa hivyo ikiwa itachukuliwa yale mayai kutoka kwa mtu mwingine ile silsila ya kizazi ile itakuwa hmm. imefanya nini hmm. imepotea na tena haswa ikiwa kuwa e, si mume wake hmm. ile itakuwa imepimwa ni sawa ile ni sawa kwa sababu nyingine hutokea kuwa pengine yule mume mm -hmm. ndio ambazo pen, eh, ninis, count zake hazitoshi ama hata ndio hata wanaita kwa kiswahili wanahitaniguba mm -hmm. eh, yuko mm -hmm. so ni sawa na wengine ambavyo wanavyofanya kasema mume ah, wangu tushaenda tumefanya test amepatikana hana ah, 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 huo uwezo mm -hmm. lakini hatutaki kumwambia ama kwa elimu yake yeye kwa kujua lakini wacha anaenda kutafuta mtu mwingine alale naye weze kupata naye mtoto hiyo ndio hukumu ya kufanya sarogasi na mayai ya mtu mwingine mm -hmm. kwa hivyo lazima yawe yale mayai lazima yawe niya yule mume mm -hmm. na alhamdulillah sayansi imefika mm -hmm. hicho kiwango wakati mwingine wakafanya nini na wakaweza kutoa mayai kwa, kwa yule hata kama ni count, mm -hmm. na wakaweza kuyafanya nini wakaeka kwa kizazi cha yule mke mm -hmm. na ule ujauzito nini ukawa ni wenye kupatikana kwa yule mke wake mm -hmm. au ikawa ni wenye mm -hmm. kufanyika ivf akatoa mayai, e, mayai kutoka kwa mume na mbegu kutoka kwa mke mm -hmm. na kkaweka katika zile nini katika zile tubes, mm -hmm. test tube, na hivyo mtoto akawa ni mwenye kua mm -hmm. na ile, katika hizi hali zitakuwa ni halal katika hali nyingine yoyote inakuwa ni haramu mm, na, na allah inshallah amfungulie e, mke wa e, mke wa zakaria uh -huh. alikuwa hivyo na pia alikuwa na utasa uh -huh. e, mke wa ibrahimu alaihisalam pia alikuwa <muchilie> na utasa na allah wa wataala aliwafungua ali vizazi vyao na akaweza kupata watoto uh -huh. kwa hivyo allah Subhanahu wa taala aweze kuwafungua

E, kufanya ibada na katika hadithu lkudsi mm -hmm. e, mtume so, salam, e, ba, katika hadithu lkudsi ni allah ta'ala amesema yeah, kwa hivyo allah subhana wataala anasema e, mji anaposimamisha ibada zake za lazima e, mwenyezi mungu humridhia mm -hmm. na anapofanya nafila mm -hmm. zile za kujitolea Aha. sunna mwenyezi mungu mwenyezimungu na hivyo so kwa hivyo anasema akija akipiga hatua moja mwenyezi mungu upiga hatua mbili akija mwenyezi mungu je cakua upesi na anasema au mpaka inafika kiwango yale anayosikiza anasikiza mambo ya halali anapozungumza anazungumza mambo ya halali na mfano wake so kwa hivyo ni kufanya ibada na kujieka karibu na allah subhanahu wataala hizo ndio ambazo zitafanya mwenyezimungu aweze kuridhia na ilitokea kwa sahaba radhiallahu anhum mm -hmm. mwenyezi mungu aliwaridhia wakiwa katika mgongo wa ardhi katika surat lbayina eh, asema eh, jazauhum mm -hmm. eh, nda rabihmjanauhioinafika eh, mm -hmm. eh, eh, aya anasema ran waradhu n alika liman hashia rabba eh, hiyo ni kwa wale ambao wanaomwogopa mwenyezimungu mwenyezimungu aliwaridhia katika aya nyingi nimeona zaidi ya aya kumi ta vale <wh> <Hebrew> na tatu kumi na nane zinazungumzia radhi za allah subhanahu wa taala akizungumzia masahaba asema wale waliotangulia minal muhajirin na wale waliowapokea muhajirin ambao ni manswar asema mwenyezi mungu mwenyezimungu subhanahwtaala kwa sababu kuna wale watu ambao <haz dignity is up andigaín> unasema Mungu akikuridhia unaona sasa mm -hmm. ningependa kuzungumzia zile vitu ambavyo hauzioni kwa sababu kuna watu ambao hawana makubwa maishani mm -hmm. lakini kuona koni ile contentment anakamba so, no. mimi nimesharidhika no. ile ambayo mungu amenipa Yaani mimi najisikia tu niko sawa. Si sijisikii kama nahitaji makubwa mengi. Mm. Sasa ningependa pengine uzungumzie watu kama hao. Pengine kuna mtu pengine anakaa na pengine mimi Mwenyezi Mungu akiniridhia nafaa kuwa na magari, nafaa kuwa na manyumba, nafaa kuwa na mwanamke mzuri. Lakini hajui pia kuna ile uh, njia ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akaridhika na wewe na akakuridhia kwa kupatia ile contentment mm. yani utosheke vile uko yani. Eh, hey, Mtume um, sallallahu alaihi wasallam mm. anasema E, alqanaatu kutosheka mm. ni mali ambayo hiwezi kuisha mm -hmm. na kwa sababu katika hadithi nyingine mtume SAW anasema eh, asema ile tamaa ambayo binadamu yuko nayo asema mm -hmm. lau utu ya wadi min dhahabu mm -hmm. akipatiwa bonde la tha, li, ambalo limejaa dhahabu mm -hmm. la tola bathani yatataka lingine ndio mm -hmm. maana watu wamekuwa milionea wakaona hapana naweza nikakuwa bilionea amekuwa bilionea anataka kuwa unaelewa mm -hmm. kwa hivyo bado mtu hatosheki binadam mm -hmm. na e, akasema e, alqanaa ni mali ambayo yasiyoisha mm -hmm. kwa sababu wewe ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Mm -hmm. so kwa hivyo na hiyo pia ni kuonyesha kuwa e, una radhi za allah subhanahu mm -hmm. wataala kwa sababu wewe huna makubwa wewe kile ambacho allah amekuruzuku wee nacho mm -hmm. e, bora kiwe ni cha halali na nini na mtu kama huyo ambaye anatosheka hata utamkuta si mtu ambaye atakua ni mwenye kwenda kutafuta mambo ambao ni ya haramu sababu gani yeye yuko na qanaa kwa sababu e, mtu anapokuwa na ile tamaa wewe hautachagua yote yenye inakuja we jaza jamaa malan ai wa wa wewe kazi yako ni kukusanya mali na kuhesabu kusanya ukihesabufrahisha Naam. Naam. <laughs> <laughs> yani, sana vile ulivyotaja hata katika suahu allah subhanahu wataala anazungumzia hao ambao wanapenda mali sana no. na sijui kama ni katika hiyo sura pia ningependa unikosoe kama sio ama ni sura nyingine ambayo allah subhanahu wataala ambaye anasema pia katika kupenda mali kuna waja ambao wana hasira sana ni wakali sana katika kupenda mali zao mm. na vilevile vile pia katika suratu takathur allah subhanahu wataala anasema pia hawa uh, waja wamejshughulisha sana na mali za dunia hmm. kiasi cha kuwa watajishughulisha nazo mpaka wakaingia katika makaburi yao hmm. naam yaonamndio uh, katika alhakum al takathur takahur iniyo mali ya dunia imewashughulisha hata zurtumlmakadhir mpaka mm -hmm. mtakapo eh, ya zuru makaburi na, na ndio hii ambayo tunazungumzia tuna katika, eh, katika hii sura Ayu. na pia ndio unakuta allah subhanahu wa ta'ala anasema inna linsana mm. nasemaje ni katika surlfajrna suratul... <t -siratulfajir> pia ile nyingine no, kwa amalianasurada no. katika surat lfajr e, allah subhanahu wa ta'ala anasema yani kuwa aa, bin adam anapenda mali sana Aha. anapenda n yani mali e, kwa kiwango kikubwa zaidi <t -siratulfajir> Mm -hmm. na ndio hiyo pia katika ali mran pia allah so ta'ala asema zuina lakum mm -hmm. eh, hubu shahawati nisa mm -hmm. allah amewaumba adam haswa wanaume ni wao kupenda wanawake eh, na pia kupenda mali Aywa. na kupenda watoto na kupenda pia mali eh, wa, walkanatiri lmukantara mm -hmm. eh, hizo ni dhahabu milima ya dhahabu na nini ni bin adam mm -hmm. so kwa hivyo nakuta anasema akipata mali anataka kuwe na wake wawili watatu waine akikuwa na wao anataka pia kizazi chake kiwe kikubwa kwa na watoto wengi na ndio pia hii nakuwa ni swala lingine anataka pata watoto wa kiume peke na vitu kama hizo hivyo unakuta ni nature bin adam kuwa ni mwenye kupenda vitu kama sasa kwenye nyingine shehe unasema kwamba kupata radhi ya allah muislamu unafaa kuchekeleza ile ambayo mtume muhamad sallahlsalam so, ametmbia tufanyeni tuishi kama waislamu no. kwa sababu kuna watu ambao pengine ndio kuna zile vitu ambazo wangependa kufannywa pacheradhi ya allah lakini anasemabona mimi sina ile ya kutoa zaka kujenga msikiti mimi sina, mm -hmm. sina ile ya kuwasaidia maskini Ayu. lakini mimi nachoweza kuwasaidia sana ningependa uzungumza na watu kama hao kwa sababu umetaja kuna njia za ibada ambazo wanaweza wakafanya sasa pasi na kusali salatano kile siku vitu zingine zipe ambazo pengine wanaweza wakafanya ili wapate radhi ya allah allahsubhana uh, hilo swala liliwahi kutokea wakati wa mtume wa mm -hmm. mm -hmm. Eh maskini walikuja wakamwangalia mtume ssalam mm -hmm. anasema tafidhu ayunahum min adam katika suratu tauba mm -hmm. yani wanamtizama macho yao kitokana na machozi mm -hmm. alla yunfiu alla yajidu hmm. ma yumfikun hmm. yani kwa sababu hawapati kile ambacho anaweza kutoa katika njia ya mwenyezi mungu hmm. eh, kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya hmm. wakati mwingine eh, tuseme mfano msikiti unajengwa hmm. wewe huna uwezo wa kununua simiti hata kununua jiwe moja hmm. lakini unapokwenda pale ukapeana leba yako hmm. ni thawabu hmm ukaenda ukasaidia kuleta maji na na nini vitu kama anga siku moja ukatenga wakati mwingine msikiti ushajengwa ukajitolea nimeona vijana wengi wa university wakifanya hizi shughuli ukaenda ukajitolea ukafanya usafi katika ule msikiti ni thawabu e, yule mwanamke wakati wa mtume aleo, salam, anha kazi yake lionkufagia msikiti amefariki amezikwa bila mtume akasema mbona mkuniambia nah alilalamika kwa nini amjanionyesha amjui kazi aliyokuwa akifanya <mimu> ni kazi kubwa mpaka ameenda kumfuata kaburini mwake <mimu> so kwa hivyo kuna mambo mengine huwa tunayaona tunaona ni mambo madogo <mimu> lakini hatujui mbele ya mwenyezi mungu ni makubwa <mimu> na ndio hayo ambayo tunayazungumzia wakati mwingine si lazima ukae. na hata hiyo kumi yako <mimu> hiyo kumi yako wakati unaonakuna mradi wa kujenga mskiti <mimu> tuma hiyo kumi kwa sababu yule ambaye ametumiwa kwa ile akaunti imetumwa si hata ithdr kuna zile charges za thr pengine hyo kumi yako ndio tasadikutoharibuhesakeli <laughs> <Exactly. laughs> <Ayu. Ayu>. <laughs> sheikh ningependa pia tuzungumzie uh, ni vipi mja ama ni mambo gani ambayo yanampelekea mja kukosa radhi za allah subhanahu wa taala mm. kwanza ni kutotii kuto maamrisho ya allah subhanahu wataala mm na kwa lugha nyingine kwa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekataza amesema usile hiki, hmm. kuona mwakula, usile vitu vya haramu, hmm. ukala. Haram kuna e, machumo ambayo ni ya haramu. Naam. Hmm. Ambayo ile ni direct. E, wewe unauza ngurue, unauza pombe, unauza nini? Aiyo. Umefungua wa wine spirit, umesema <laughs> ndio hai Said Ile ni haramu na unanyosha <laughs> watu Ayu. kileo ambacho Mwenyezi Mungu ameharimisha. Aiyo. Hmm. E, kuuza kununua ngurue na vitu kama hivyo hizo ni direct. na kuna zile ambazo eh, indirect mm -hmm. wewe unachukua rushwa mm -hmm. eh, unachukua hongo na nini vitu kama hizo zote hizo zinakuwa ni ni haramu mm -hmm. alafu kisha kuna ile haramu ambayo allah ta'ala pia amekataza mfano kama hizo sasa ukawa wewe ni mlevi mm -hmm. ama mtu kula nguruwe na mfano wake na kufanya mambo ambayo mwenyezi mungu amekataza unaelewa mtu kujihusisha na nini eh, zina na nini na vitu vingine zote hizo kisha kuna kitengo cha pili mm -hmm. mwenyezi mungu ameamrisha simamisheni swala tano mm -hmm. lakini wewe kwa kaidi wewe usimamishi hata moja pia hiyo pia ni kumwasi allah subhanahu wataala so kwa hivyo yale aliyoyakataza unayafanya mm -hmm. yale yaliyoamrisha ya hauyafanyi mm -hmm. so hiyo inakuwa ni kumwasi subhanahu wa ta'ala na hiyo inamsababishia ina mtu kukosa radhi za allah allahsubhanahu wataala mm -hmm anasema kwamba ningependa kueleza mime wangu ameoa mke wa pili bila kuniambia na mimi nimekasirika je na mwasi allah ta'ala kwa sababu hajanaambia mimia kuna ule ubin adam uh -huh. kwa sababu kwanza katika tu kuelewesha uh -huh. si sharti mume amuambie mkewe si sharti yani bimaana ile ndoa yake ya, ya pili ko sawa mm. kwa kuwa hakumweleza mkewe mm. lakini pia ameoa mke vipi atagawa ha, e, zamu ikiwa huyu mke mkubwa hajui ataishi kwa uongo eh, nimeenda business meeting mm. eh, sijui nimeenda abl sijui nimechelewa oh. ni kazini utaishi kudanganyana mpaka lini kwa hivyo uzuri tu akae tu aseme mimi nimeoa tutakuwa tunagawa siku moja mm. nalala kwako siku ya pili kwa mke, e, mke mwenzako mm. siku tatu ama wiki moja wiki moja mm. wa ila na pia yule mke kukasirika hajamkosea eh, hajam allah kwa sababu hiyo eh, ni rahma allah wa taala ameweka mm -hmm. na pia jambo la pili ni kuonyesha huyu mke yuampenda yule mume mm -hmm. kwa hivyo yule mume anatakiwa akuje amfesi yeye mwenyewe amwambie mimi nimeoa na katika huko kuoa eh, aweze kurekebisha mambo mm -hmm. eh, kwa sababu aweziishi haezi hakuna vile ataweza kuishi kwa hiyo ndoa ya siri mm -hmm. ndio wanaume wanapenda sana eh hey, Mr Kimke ajue sitaki sijui nani wajue ufanyewa vitu unaweza kufikiri ni mkutano wa biashara lakini utakuta watu hotelini wamekaa kumbe ni nikai inaendelea lakini at the end of the day shekh utaficha mpaka lini shekh kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu ni sio lazima kusema lakini ni vizuri kusema <laughs> si, si lazima si sharti kusema lakini ni vizuri useme kwa sababu utagawaje azamu namsha ninamtasaba naam <laughs> ambao <laughs> ni dio najua <laughs> sheh ukisema wale ambao wanafanya kisiri eh. hawajakosea lakini kwa mtazamo iwa uh, na ningependa utoe mwafaka katika hili uh, kule kuficha kitu Ndiam. katika nika katika ndoa sioni kama ni vizuri kwa sababu danganya ukasema niko tabli nimechelewa msikitini uh, yani kuna mambo ambayo unafanya niko kazini mara vipi ukauliza utadanganya kwa mda gani vile vile pia katika kudanganya kuna kuficha kwa hivyo utakuwa simu skuizi hauwachi pale free password umebadilisha kwa hivyo sasa naona itakuwa sio katika kujenga itakuwa ni katika kubomoa mimi naona kama Kora mtu anahisi kwenye. sana anataka kufata hiyo suna Naam. na akafata ile aya eh. Uh, ya, ku, ya ambayo inam, inamkubalia mume kuoa zaidi ya mke mmoja Naam. basi kama ana ujasiri huo Naam. basi awe na ujasiri pia wa kuzungumza na mke mm. Definitely, in fact, eh, polygamy katika uislamu mm. hata katika ayasuratbaara aya imeanza na eh, fankihumatabalakuminanisa mm -hmm. owe ni wanawake mnaowapenda madhna mm -hmm. wake wawili mm -hmm. wathulaha watatu mm -hmm. warba ama wanem na hii aya napenda kuagusia na, uh, na ukihofia mm. ndio huu ule huwezi uh -huh. mm -hmm. kufanya uadilifu mm. so kwa hivyo huyu mm. kuwaezi fanya uadilifu mm. hana ya kumfesi yule mwingine akamwambia mimi eh, nimeoa ama nitaoa mm. mm. na hapa hata watu wengi wanaingia okay, okay. nazungumza na authority kama mm -hmm. officer. Eh, so kwa hivyo unakuta wengi wanaingia katika hili swala mm -hmm baadaye inawaletea matatizo na. pale mwanzoni aka akiingia katika, uh, katika ndoa atauliza na najua Fatuma ikifika yake atauliza eh, kwa kuwa allah kwakuwa kwa wake hadi wanne mm. adi kuongeza mke Aha. alafu na wewe kwa sababu ya kutaka ku mpenda asema mimi mm. na wewe nimerihika miaka <laughs> Ni miwili mitatu ukamkuta kuna, kuna mrembo zaidi kuliko fatma unampa cheo unampandisha cheo <laughs> so, un, <na>, atakapopata <laughs> zile habari kwa sababu wewe ulimpatia ahdi na yeye alishika ile ahdi so kwa hivyo anakuja kugundua kuwa ushaoa hmm. haukumjulisha tena ndio yae kisiri Ayo. ulimdanganya juu yake so kwa hivyo hapo itakuwa ni matatizo Ayo. itakuwa ni tatizo lingine so kwa hivyo huwa ni vizuri e, mtu aache ile nafasi kiwa open Mm -hmm. sasa hivi tunapendana mm -hmm. sasa hivi nakupenda sijaona haja ya kuwa na mke mwingine hatujui huko baadaye kutakuwa namna ganiama kitakacho acha mlango ukiwa wazi kwa sababu akikupata sema semahuu alikuwa alik mm -hmm. ashasema mm -hmm. lakini mpatie mimi na wewe hadi kufa na mimi ukifa mimi baada ya mwaka nitakufuata alafu baadaye kisha una inakuwa ni ni Imtihani. no. yani mtego ambao mtu anaweza kajiingiza mwenyeweaufatakikosa no. <laughs> no. kumfata uli mdanganya. Uli mdanganya kwa kwa e, Ila pia katika swala moja katika swala la kudanganya katika ndoa unajua no. mtume salaameruhusu no. no. mume kumdanganya mke no. au mke kumdanganya mume ikiwa itawapatanisha no. yeah. so ulijua pengine kuna jambo alijienda vizuri ama pengine mmekosana so kwa hivyo ukatumia rongo kuweza kuepuka eh, eh, amepika chakula kibaya amejaza chumvi akijaiva na nini mimi napenda chakula chako Saada. wewe sijaona kuna, mpishi mtu kama sema, we. kuna mtu alisemanampishi kamakaskna atengiabkutafuta na saini. huo uongo ni, ni, U, uongo ni nadhani sasa kuna mja alisema ukweli kwa ufupi kabisa mke wake alimjia amejipamba kisha akamuuliza mme wake nam. wanionaje leo amefurahi yule mume akamwambia eti na kuona kama manki juu ya mti Allah. yani alimkera ya. kabisa ya. kwa hivyo nadhani mm. ni vyema kumwambia ah, huko sawa Una, kum utani na extreme. Aiyo. Eh uh, hawa dada zetu walivoumbwa wanapenda zile compliments mm wewe msifia hata kama hakuna sababu Ayu. ambia wewe ndio mrembo na anajijua vizuri <laughs> hawezi mfikia bionsi umeelewa lakini bilakini biosi atazeeka pia <siya. laughs> lakini wewe <muonyeshe, laughs> nah. kwa hivyo hizo sifa ndio ambazo zinakuza zina ndoa yna hivo yeah, na, Ivo, na mm. kwa waume ume yeah, mm. mashallah Sheikh tukimalizia kwa ufupi kabisa kwa nah. ufupi kabisa nah. kwa sababu ya wakati ningependa unipe kauli ya mwisho kuhusiana na jinsi yule mja ambaye amepoteza radhi za allah nah. anaweza kurejea katika kupata radhi ya allah nam e, allah subhanahu Ta'ala anasema katika quran quli ya ibadi ladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah e, sema enyi wajawangu ambao umekata tamaa hmm. e, yni ambao umejikosea ume katika nafsi zenu msikate tamaa kwa rahma za mwenyezimungu hakika mwenyezi Mungu usamee madhambi yote so kwa hivyo wewe kama mja umekosea una swali saingine unaacha Eh, sengine unajaribu kufanya mazuri na nini usikate tamaa na rahma za Allah mm -hmm. Mwenyezi Mungu usamehe madhambi yote Aiyo Naam Tafadhali kwa mwisho Ah mwisho ningependa kusema kwamba kwa wale watazamaji wanatutazama sasa hivi kwamba yani kila siku tutafikiria bi Allah kwa sababu sema mimi natenga siku fulani pengine mwaka ujao ndo nitaanza kwa sababu kutafuta mm -hmm. rabi ya Allah ni tunavyoishi kama waislamu ni mm -hmm. lifestyle yetu mm -hmm. kila siku ni kusali

njia tofauti ambazo mwenyezimungu anaweza akakuruzuku sio Na. mali peke yake anaweza yani akakupa kakupa familia yako wana furaha kushinda mm. wale familia watu wengineashanga mimi familia yangu hatugombani kwa, kwa sababu alamuona mimi nitamruzuku kwa njia hiyo sasa mm. usiangalie mali peke yake angalia njia zote <laughs> mimi nitasema kwa ufupi kabisa kuongezea ziada uh -huh. kwa kile ambacho kinahusisha kupata radhi za allah subhanahu wataala ni katika manufaa ambayo mja anapata mm. na ni hadithi ambayo imepokelewa na abu hureira ralah nhbnsema kuwa mtume alaihi wasallam alisema ni hadith udsiambayo no. mm. alisema kuwa uh, allah subhanahu ta'ala alisema nitatangaza vita dhidi mm. ya yeyote ambaye ataonyesha ukatili kwa mja wangu mm. na vile vile pia akasema na nimemwamrisha na, na, kwa kila jambo ambalo yule mja atanijia ambacho ni chema na nimemwamrisha nacho basi akinikurubia kwa kufanya na waffle, mpaka nikampenda basi nitakuwa masikio yake ambayo atasikia nayo vile vile pia nitakuwa macho yake ambayo ataona nayo nitakuwa mikono yake ambayo atatekeleza kazi nayo vile vile pia miguu yake ambayo atatembea nayo na akiniomba chochote nitampa na vile vile pia akiniomba ulinzi nitamlinda hivyo huyu mja atapendwa na allah atalindwa na allah na allah pia atatangaza vita dhidi ya wale ambao watamwonyesha ukatili mm -hmm. hadithi hii imepokelewa na atirmidhi At na bukhari nam shukran sana mtazamaji shukran Sheikh kwa kuja kuungana nasi pia naomba allah wa wataala akuongezee al ghina akuongezee alafya akuongezee ilmu akuongezee na pia asekina pia na sote pia tujalie vile vile naam naam na, shukran sana Shef, kwa kuja katika kipindi cha leo kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi chetu watayarishi wa kipindi waelekezi wa kipindi pia vile vile pia wanasapicha na fundi wa mitambo katika sauti wasimamizi wa upeperushaji wa utangazaji katika kitengo hichi cha y 5 na pia kwa niaba ya mwenzangu hapa ningipenda kuwaga mpaka wiki jayo lakini kumbuka kuwa unaweza kutazama kipindi hiki marudio yake kuanzia saa 6 adhuhuri mpaka saa saba siku ya jumanne na pia kipindi hiki aweza kukipata katika mtandao wa youtube beidhni llahi taala wahadha ssalamu wa rahmatullahi wa wabarakatu